Okay, so karibu tujifunze namna kutengeneza applications za Android. Katika video hii tutajifunza namna kutengeneza application ya Android ambayo ina grid system. Grid system ni layout ambayo inakuwezesha wewe kuzipanga contents katika mfumo wa columns pamoja na rows. So hapa katika application hii ina row 4 na columns 2. So kuna row 4 lakini kuna columns 2. So hii ni grid layout, katika Bootstrap inaitwa ni grid system. Okay, so ni click katika hii option menu. So you know option menu ambayo nikiclick inaleta menu option. Ya kwanza ni about us, ya pili ni contact us. So ni click about us, hii ni fragment, inaitwa fragment about. Okay, so tutajifunza namna ya kufungua fragment kupitia katika activity. So fragments zote zinafungukia katika activity, na activity tutatumia activity moja inaitwa activity main. Okay, so ni click katika option menu, nikiklik ya contact us, so inafungua fragment ya contact us. So fragment ya contact us imefungukia katika activity main. So katika home nakuja katika dashboard ambayo ni ile ambayo ni hii. So hii ni grid system, lakini ndani ya grid system kuna CardView na linear layout, text view pamoja na image view. So image view ndo hii hapa, yenye image, yenye icons, lakini hizi text, hiyo ni text view, lakini hiyo huko ndani ambayo ina rangi ya white, hiyo ni card view. So vyote hivyo vimekaa ndani ya grid layout. So grid layout inabeba text view then image view. Okay, so nikiklik restaurant imefungua fragment ya restaurant. So hii fragment imefungia katika main activity. So kuja katika home, okay, so modi katika dashboard, nikiklik trips, so trips imefungia katika main activity. So katika home, moja katika dashboard, travel. So nikija katika home, naja kwenye dashboard. Okay, so project ni project, then home kwenye dashboard. Okay, so niklik katika of course health ni health fragment. So nikija katika home, kuja katika dashboard. Okay, so agriculture, kuja katika agriculture fragment. Okay, so katika home, kuja katika home. So hii hapa ni app title, my first app ni app title, na hii hapa ni current date. So tunaanza ku display current date kwa kutumia upande wa Java programming. So tutatumia language ya Java programming na XML, language ya kujua kutengenezea interface. So concept tutakazotumia ni fragments pamoja na option menu. So fragments ndo hizi ambazo zinafunguka. Hii ni fragment ya restaurant, na fragment nyingine ni ya trips pamoja na fragments nyingine. So hizo zote ni fragments, ni kama page katika website, ni kama vile page za website, zile page za HTML. So huku tunaziita ni fragment au activity. So fragments zote zinafungukia ndani ya activity. So fragment haiwezi kufunguka yenyewe. Okay, so concept ya kwanza tutajifunza hiyo fragments, ya pili tutajifunza grid system, ya tatu tutajifunza option menu. So option menu kuna mambo mawili unataka kutengeneza option menu kama zinaonekana hapa, about us, contact us, unaweza kaongeza zikawa nyingi hapa. So hizo option menu, hatua ya kwanza una create menu, then hatua ya pili una listen item iliyokuwa selected. So hapa katika hii option menu na items mbili. Item ya kwanza ni about us, item ya pili ni contact us. So about us ni first item, contact us ni second item. So hatua ya kwanza kwenye option menu una create menu, hatua ya pili una listen item selected. So item itakuwa selected hapa, then unafungua fragment. For example, na click about us. So item selected ni about us, then action unafungua fragment. So fragment unaifungulia kutoka katika fragment. Okay, so tuwe pamoja katika video hii.